Bodi ya Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA imetembelea na kukagua eneo ambalo litajengwa mitambo ya kuongozea ndege ambalo liko pembezoni mwa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato jijini Dodoma. Katika ziara hiyo pia bodi hiyo imekagua ujenzi wa kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato ambacho serikali imeweka zaidi ya shilingi bilioni 77.23 kwa ajili ya kuendelea na ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Msalato ambacho utekelezaji wake unaendelea. Uwanja huu wenye ukubwa wa mita za mraba 1,106,000 unatarajiwa kukamilika Desemba mwaka 2024, na kukamilika kwa uwanja huu wa kimataifa Msalato jijini Dodoma utakuwa na uwezo wa kushusha ndege kubwa zenye uwezo wa kubeba abiria zaidi ya 320 hadi 500. Kuhusiana na eneo hili tumezungumza na injinia Swalehe Nyenye, meneja wa mashamba kutoka TCAA. Ili kulilinda hili eneo tumepanga kwamba tuweke concrete poles kama hizi lakini zinazoonekana, tuweke na alama yetu kabisa ya TCAA. Na pia tumependekeza kwamba staff wa Dodoma wao wanalima hapa ili kulitunza. Na pia tutapanda miti ambayo ni mijohoro au midodoma ambayo inavumilia pia ukame katika kijiji chetu. Hizo ekari 27 square mita 1,600,000 tunategemea. Tulilipa compensation jumla ya milioni 271, na pia zile acquisition fee kama milioni 37 ambazo tulilipa jiji. Nyuma yenu hili ni eneo la Msalato ambalo lina jumla ya ekari 27. Eneo hili tulilitoa kutoka kwa wananchi watano ambapo tulilipa fidia jumla ya shilingi milioni 271 kwa hawa wananchi watano ambao walipisha eneo hili. Eneo hili lipo karibu kabisa na kiwanja cha Msalato, kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Msalato, ambapo pia TCA aliamua kununua eneo hili kwa ajili ya kuja kujenga Air Navigation Bureau. Air Navigation Bureau ni sehemu ambapo huduma za kuongozea ndege zitakuwa zikitolewa. Lakini tunaweza tukajiuliza hili eneo kwa nini ni kubwa namna hiyo? Ekari 27 takribani square mita 1,600,000. Ni kwamba tunafikiria pia tuje tuweze kubadilisha polisi yetu, tuje kuwa na uwekezaji mwingine mbali na Air Navigation Bureau. Kwa hiyo sasa hivi tunaiona kama ardhi iliyopo sasa hivi thamani yake ni ndogo, lakini ardhi jumla au kwa ujumla huwa inapanda bei au inaongezeka thamani. Kwa hiyo baada ya miaka 20, 30 au 50 ijayo, basi tutaweza kuweka vitega uchumi mbalimbali ambavyo vitatusaidia kama sehemu ya mapato kwa ajili ya taasisi yetu. Awali bodi ya TCAA kwa kushirikiana na wakala wa misitu Tanzania TFS wametembelea shule ya msingi kiwanja cha ndege na kuhamasisha watoto kupenda masomo ya sayansi ambayo yanaweza kusaidia kufanya kazi katika mamlaka hiyo. Mnakosoma huko mkasome vizuri, mshike yale ambayo mnafundishwa na walimu wenu, lakini msome kwa malengo. Usafiri wa anga fani zake ni nzuri na ni wa kimataifa. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba mnaposoma huko mwanze kufikiria huko kwamba unapokwenda mbele, basi mimi nikawe rubani. Kazi ya urubani ni nzuri, au nikawe engineer wa ndege, au nikawe engineer wa mitambo ya kuongozea ndege, au nikawe mwanasheria obezi kwenye masuala ya anga, au mimi nikawe mchumi najua masuala ya anga. Kwa sababu na sisi tulikuwa hivyo hivyo wadogo kama nyinyi, na leo tumekuwa tunafanya kazi kwenye taasisi kubwa hii ya kimkakati kwa taifa letu. Kwa hiyo vijana, someni kwa bidii sana, na nimeona mna vipaji kwa kweli, mna uwezo mkubwa sana. Walimu tunawapongezeni sana, mwalimu mkuu na timu yako, muweze kuendelea kuwakuza watoto hao.